Karibuni wapenzi watazamaji wa kipindi pendwa cha mapishi ITV. Leo kuna mpishi wako Mary Kanana. Nimekuandalia pishi moja zuri kabisa. Inaitwa pilau la sausage. Kwenye pilau letu tunahitaji vitu vifuatavyo. Hapa kwenye pilau letu, ngoja sasa Mary Kanana, mbona una haraka sana dada yangu? Watazamaji walihisi kwamba inawezekana mzee wa Manjumati tena ndo hayupo. Mimi nikopo nimemwacha Mary Kanana kwa makusudi kabisa. Watazamaji ambao mliangalia vipindi vya nyuma, basi mlihitaji tena turudi kwa Mary Kanana, na mimi nimerudi. Huyu ni MC mshereheshaji, na niliwaambia kwamba katika kujiongeza usitegemee kitu kimoja, ndio formula ya kufanikiwa katika maisha. Ndio maana wafanya biashara wakubwa utakutana na biashara zaidi ya moja. Ukisimamia kwenye mguu mmoja, siku ukitenguka, maisha hayasongi. Sasa Mary Kanana amejiongeza, ni mshereheshaji maarufu sana Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam, MC, lakini pia yeye kama kawaida ndo kwenye masuala hayo usiseme. Lakini mwalimu umesema unafundisha mapishi. Tuna darasa la mapishi pia, tunafundisha keki, tunafundisha vyakula vya kawaida, lakini pia tunafundisha mapambo. Mapambo pia. Kimara stopo. Kwenye maharusi ndio mambo kama haya. Yanakuwepo. Mavyakula kama yote. Catering, ni mpishi kwenye masherehe, lakini hata nyumbani vyakula vile ambavyo tunakula kwenye maharusi vimeshazoeleka. Hebu badilisha basi nyumbani, geuza tu kidogo ili mtu avutike. Naitwa Sande Mwana wa Tembo, unaweza kuniita mzee wa Manjumati. Niko na timu yangu nzima, tumerudi tena maeneo ama nyumbani kwake huku. Hapa ni wapi hapa? Kimara stopo. Kimara stopo, ndio tupo nyumbani kwake, na darasa inafanyika hapa hapa. Hivi ma session ngapi za darasa? Tatu. Saa 2 mpaka saa 4, saa 6 mpaka saa 8, saa 10 mpaka saa 12. Asante, utachagua mwenyewe. Namba ya simu inapita, utamuuliza. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana Instagram kama MC Kanana Mary. MC Kanana Mary. Na wale ambao mnafuatilia vipindi vyetu kwenye YouTube ya ITV Tanzania, ingia tu kwenye simu yako ama popote kwenye kompyuta mpakato ile, bonyeza, ingia YouTube, andika ITV Tanzania, inakuja ile nembo yetu ya ITV, click pale, alafu kuna home page yetu na vipindi vingi. Sasa kwenye home page kuna sehemu imeandikwa playlist. Pale bonyeza, alafu vinakuja vipindi vyote, mapishi, sijui chetu ni chetu, ukienda sijui huku kuna afya ya jamii, ukija huku taarifa zetu za habari za saa, kila kitu unakikuta kule, mizengwe. Sasa tuko hapa. Nini umesema leo? Maki nilikuingia katikati. Leo tuna pilau ambalo litachanganywa na nazi, lakini badala ya kuweka nyama leo tutatumia sausage. Kumbe sausage zinaweza zinapikwa kwenye pilau pia. Kwenda kwa ni mbadala wa nyama. Mbadala wa nyama. Na kinaletwa kitu tofauti kabisa. Na zaidi ya yote tutaweka na nazi pia. Wakati huo kuna nazi pia, tuna sukari hapa. Kwa wale ambao akila pilau anasikia kama anapata gesi, basi ukipika pilau hili ambalo nitakupikia mimi leo la kuweka sukari, utasikia gesi katika tumbo lako. Tuambie vitu ambavyo tunatumia sasa. Leo tutatumia mchele. Mchele huu utauosha. Ukishauosha utaweka chumvi kidogo. Hii itasaidia mchele wako ili uweze kukauka kama unavyoona. Kwa hiyo hata ukipika na maji ukawa umezidisha, hauwezi kuwa bokoboko. Watu wanaita bokoboko. Unaosha na chumvi au unaosha unatia chumvi? Unaosha, unakausha, afu unaweka chumvi. Kwa kuna chumvi? Huko kuna chumvi. Kwa nasikia. Kwa hiyo chumvi inasaidia mchele wako unyonye maji, hata ukiupika hauwezi kuwa bokoboko na utaiva haraka. Lakini hapa tuna pilau masala. Hii hapa ni nazi, tuna kitunguu maji, tuna nyanya ya kawaida kabisa. Lakini hapa tuna karipoda, tuna binzari nyembamba. Hii ni sukari, kama nilivyosema, inasaidia watu ambao wakila pilau wanasikia gesi. Haya ni mafuta ya kula. Tuna chumvi, carrot, zipo sausage zetu hapa, lakini tuna viazi mviringo na hiki ni kitunguu swaumu. Sasa twende kwenye idadi ya sausage, kwa sababu wanasema pilau, raha pilau ni nyama. Tuonge nyama. Sasa kwa sausage inatakiwa ngapi? Kilo ngapi? Unatoa sahani ngapi? Sasa kuna wafanya biashara watazama hapa. Kwenye nusu kilo unaweza ukaweka hata sausage 10. Ukiweka kama ni kilo moja unaweza ukaweka pakiti nzima, ambayo zingine ziko 16, zingine ziko 17, itategemea. Lakini unaweza ukaweka nzima kama hivi, au ukazikata vipande vidogo. Ni uamuzi wako wewe mpishi. Wewe utafanyaje sasa? Mimi nitazikata hapo baadaye katikati tu nusu hivi. Mimi nakaa pembeni ili tumwache MC Mary Kanana, mpishi wetu jioni ya leo, akituonyesha yale udambu yale mafunzo. Hakikisha unaandika. Kwa wale ambao mnaandika tunasema asante sana. Wale ambao mnatutumia message kwenye Facebook ya ITV Tanzania tunasema asante sana. Kadhalika unashukuru wale ambao mnatufuata pia kwenye peji zetu za Instagram, tunasema asante sana. Basi unaweza pia kucomment chochote kule kwenye peji ya Instagram ya MCPC Makame, mimi nitakuona. Asante sana. Mary Kanana, twende jikoni ili tuone nini kinaendelea. Usiondoke hapo tafadhali kwenye runinga yako. Taweka sufuria letu jikoni. Tutaweka mafuta ya kula kiasi.
Mafuta yakichemka, unaweka vitunguu. Weke vitunguu vya kutosha kulingana na wingi wa mchele wako. Ukishaweka vitunguu, utaweka chumvi kidogo, na usiweke chumvi nyingi kwa sababu tayari kwenye mchele wakati tunauosha tuliweka chumvi pia ili ukauke vizuri. Lakini pia ukumbuke sausage huwa zina chumvi. Wakati unaendelea kukaanga vitunguu vyako, utaweka viazi. Sababu viazi ni vikubwa vikubwa kama unavyoona, inabidi vikae jikoni muda mrefu. Na kwa kuwa mchele tuliloweka, kwa hiyo wali utaiva mapema kabla ya viazi. Kwa hiyo viazi inabidi viweke mapema pamoja na vitunguu kama hivi. Wakati viazi vinaendelea kuiva, utaweka binzari nyembamba. Utachanganya. Hii binzari nyembamba unaweza ukaweka nzima nzima kama ilivyo au ukaisaga ikawa ya unga. Yote ni sawa tu, unashi. Endelea kukoroga. Baada ya hapo, utaweka vitunguu saumu. Baada ya hapo, tutaweka pilau masala pamoja na curry powder. Baada ya hapo, utaweka nyanya. Baada ya hapo tunaweka mchele. Kama utakumbuka mwanzoni nilisema unauosha mchele wako, unaweka chumvi, alafu unauacha unaendelea na maandalizi mengine. Tutachanganya vizuri kwenye viungo vyetu. Kisha weka mchele, utaweka sausage. Ukiweka sausage utaweka sukari. Baada ya sukari tutamalizia karoti zetu. Sukari usiweke nyingi sana. Inasaidia wale watu ambao wakila pilau wanasikia kama tumbo limejaa gesi. Basi hii sukari inasaidia kukata ile gesi. Baada ya hapo tunazo karoti zetu. Karoti tunaziweka mwisho kwa sababu hazitakiwi kuiva sana. Unaweza ukaziweka wakati huu au wakati unataka kufunikia wali wako. Pika pilau ambalo tutaweka nazi. Kwa hiyo hapa tunayo nazi yetu. Tutachanganya vizuri nazi yetu. Ukishaona imeshachanganyika vizuri, utaongeza na maji kidogo. Kama unavyoona muonekano wa pilau yetu sio ile pilau jeusi sana wala sio la brown sana. Ni size ya kawaida tu. Wengine hawapendi kuona chakula cheusi sana. Sasa ukiunguza vitunguu na ukaweka viungo vingi, basi muonekano wa pilau unakuwa na rangi nyeusi badala ya kuwa brown. Siweke maji mengi sana kwa sababu mchele tulishauosha mwanzoni na umekaa muda mrefu, kwa hiyo
maji ni kiasi tu. Baada hapo utafunika. Hebu tuelezee hatua za mwisho, nini kinafuata hapa, kwa sababu ndio ule wakati ambao watazamaji wetu wanasubiri kwa hamu wakiwa na kiu ya kujaribu kuvutiwa na kile kitu kizuri ambacho kiko mezani hapa. Naam. Kama mnavyoona pilau letu la sausage liko tayari. Ambalo tuliweka sukari, tumeweka nazi na viungo vingine, viazi na kila kitu. Kwa sasa hivi tumeandaa sahani yetu kama inavyoonekana. Hatua inayofuata ni kuipamba sahani yetu ili iweze kwenda mezani. Unaweza ukakata kachumbari kama hii hapa, nimeweka carrot, nimeweka matango, lakini wewe unaweza ukatumia ile kachumbari ya kitunguu, ukaweka na nyanya, pia sio mbaya. Kwa hiyo utaangalia kile ambacho ni rahisi kwako. Kwa hiyo pilau letu leo la sausage hatujatumia nyama. Chakula unaanza kukila kwa macho, kinavutia kweli kweli, kinapendeza. Sahani yetu inazidi kurembwa hapa. Kuna ndizi pembeni, kuna ndimu. Ndimu ya nini unaweka? Hii ndimu unaweza ukaiweka kwenye hii kwenye kachumbari yetu. Kwa mtu ambaye hatumii basi anaweza kaachana nayo. Wanasema siku zote mambo hadharani. Mambo hadharani inamaanisha kwamba tunataka sasa jamii iweze kuona. Mtazamaji wa ITV, kama nilivyosema, ni nyumbani kwa MC Mary Kanana, mpishi wetu ambaye amejiongeza kwa kweli, na sisi tulikuwa ndani kule jikoni tukijaribu kurekebisha mambo, tukasema sasa mwali inabidi atoke mkoneni, na tumeshamtoa ili watu waweze kumuona. Mambo ndo nilikuuliza pale ndani hizo ndimu za nini, ndio tulikuwa tunamaliza ili tuje sasa huku nje ili watu waone, kwa sababu lengo pia ni watazamaji wetu waone, lakini hata watu ambao wamekuzunguka pa nyumbani kwako. Kuna wanafunzi, hatupendi kuonyesha sasa hivi ukiwa darasani, kuna wanafunzi wamekaa pembeni mtazamaji, hatuna haja ya kuonyesha, lakini wanataka waone kile ambacho kinavutia hapa. Ulisema ndimu ili wanafunzi pia wasikie na watazamaji wetu waone. Sawa sawa. Hizi carrot pamoja na matango unaweza kuzitumia kama pambo kwenye sahani, lakini ni salad pia. Kwa hiyo ndimu unaweza ukachukua kamua kwenye saladi yako ukaendelea kutumia kama kawaida. Sasa na huu mchele unatumia kilo ngapi? Hii ni nusu kilo. Nusu kilo ndio imezalisha hivi? Kwa sababu kuna viazi humu, kuna sausage, kwa hiyo na mfano tunafanya biashara, portion kama hizi zinaweza kutoka ngapi kwenye mchele wa nusu kilo? Hizo ziko kama 6 hivi. 6. Mtazamaji amejaribu kumuuliza tu kimtego, lakini tunajaribu kuonyesha namna gani yale malalamiko kwamba ajira hakuna, unaweza kujizalishia ajira mwenyewe. Mchele wa nusu kilo unatoa hizi 6. Piga hesabu, unaenda kwenye hoteli ya kawaida kwa babalishe ama mamalishe, sahani kama utauziwa shilingi ngapi? Labda kwa mfano bei ya kawaida kabisa ya uwezo wa hali ya kawaida kabisa si chini ya shilingi 3000. 3000 labda 4000. Tufanye 4000 mara sahani 6, una shilingi ngapi? Lakini mchele ni nusu kilo tu umezalisha, lakini sausage inawezekana ni bei rahisi kabisa, alafu kunalalamika. Neno la mwisho Mary Kanana. Neno la mwisho, watu wafanye kazi, wajitume, wafanye mambo kama haya, wawe wabunifu. Unapobuni kitu kipya, watu wote wanahamia kwako kuja kujifunza kutoka kwako, lakini pia kama ni biashara itakuongezea wateja. Unaona, ubunifu ndio unaotakiwa. Basi lolote chochote utamfuata mwenyewe kwenye Instagram page yake, unajulikana vipi? Kama MC Kanana Mary. MC Kanana Mary, unaanza neno MC Kanana Mary. Ni mpishi nguli katika masherehe mbalimbali, kwenye hafla pia za kitaifa, hafla za kijamii. Endelea kusema wakati mimi najaribu kuangalia huko. Basi wale wanaotaka kujifunza, nataka kuwa na mapishi kama haya, karibu Kimara Stopover. Darasa lipo, tuna session 3 asubuhi, mchana na jioni. Kwa wale wanaotoka kazini, unakuja darasani unasoma, baadaye unaenda nyumbani. Mwisho wa siku sisi tumetimiza wajibu wetu. Mimi nasema asante sana mpishi wetu Mary Kanana. Mimi nashukuru mno tele, naamini watazamaji watakuwa wamejifunza. Lolote chochote mtamfuata yeye. Hiki mimi siwaachi, kwa kusema la ukweli ndio naondoka nacho, na mimi nikajisevia. Asante sana. Kwaheri. Bye bye. Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.